Jina naitwa Mike Makarena. Leo hii niko na furaha na ninashukuru koti zetu. Nashukuru majaji wetu kwa kusimama kwa ukweli na kwa kusimamia katiba. Jana tuliweka petition yetu na vile tunaona inaendelea vizuri na inaenda vizuri kwa sababu Wakenya siku hizi wamesoma. Mimi ndio yule mtu wa chini kwa masomo. Lakini najua wale governor wetu walikosea. Kwa sababu hakuna governor ako na uwezo yo ya kurivuku license ya mtu ambaye amelipa for 1 year. Muzaji wa Mugoka, muzaji wa Mira, wote ni kitu moja. Ile ingine naweza sema, naweza shukuru leo president wetu, leo namuita president His Excellency Ruto. Leo hii niko na furaha kwa sababu ya ile direction ulitoa, na wewe ndio rais wa Kenya. Vile uliongea jana nilifurahi. Wale ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni wazee wetu, na mimi huwa naikula. Huwa nashindwa wale wanasema hii miraa ni mbaya. Si wakuja mimi niende hospitali yoyote nipimwe, juu naikula asubuhi, jioni, mwaka imeenda. Kama niko wazimu wa Kenya, mimi siwezi enda hospitali. Kwa hivyo nashukuru president, leo hii mara yangu ya kwanza kuzibu rais kwa miraa, hiyo uko tiki. Kwa sababu ya kusimama na mkulima na Mkenya ambaye anajivanyia biashara yake, inataka kuharibiwa na watu ambao wako na wao biashara zao. Na nataka Wakenya wajue, hii mumea si mbaya. Ni watu ambao nao wako Mombasa, wako na biashara yao. Na nyinyi jaribini muende parliament, hata kama ni hiyo Makokeni ama tabul, mupitize mbunge ikae kama mumea yetu. Ya Mugoka na miraa tutanunua. Lakini kama yenu mnauza naziri, amutapiga yetu, yetu iko kwa sheria. Mimi leo sina mengi, ni kushukuru serikali na kushukuru koti zetu kwa kufuata haki, kwa kufuata katiba, na sisi tunaheshimu katiba. Na ninaomba wale mangavana, sile directive zote zilitoka kwa rais. Rais ndio kila kitu. Hiyo tupingamizi nimesikia mko naye nini, tukutaneni kotini. Koti naye mtaanguzwa na mlemavu. Itakuwa aibu sana. Wewe ni governor unatembea, aujui katiba, uende ushindwe na mlemavu. Aibu sana kwa mangavana. Hapa na watatu. Hata na wajaka. Hebu niume miraa ile. Ule ngoo kwa mtaki. Chakula yangu hii. Si ati naipigania njua kitu ingine. Juu nikiikula mimi, huwa nakaa sopa. Huwa sikumbuki hata niko kwa wiruchia. Huwa sikumbuki kazi yangu na kumbukanga 6. Ndiyo natoka kazini. Kwa hivyo wachaneni na zizi. Na ile kitu naomba hawa matajiri wa Mombasa na Kilifi. Wewe uko na uwezo wa kuvuta siza. Siza hapa Kenya, haikubaliwa hapa Kenya. Lakini wewe uko na uwezo wa kuivuta ya pesa mingi. Yule mwananchi wa kawaida naye, wacha awe na starehe zake. Na hakuna mtu ambaye atasimamia familia ya mwingine. Wewe ndio unajua kulea watoto wako. Hiyo Mombasa kuna pombe. Kuna sigara. Mbona sio kila mtu anavuta sigara? Hata hii. Ile nafasi ngaba na konae na assembly ya Mombasa ni kutengea wakulima wa miraa, wakulima wa Mugoka, wanaambiwa usieni mahali fulani. Kama mboga inakuja simba, hata mboga inaacha uchafu. Mandizi inakuja zinaacha uchafu. Kwa hivyo mandravu, hiyo mandravu yenu. Hata mandravu huku tunakula na kuna wale hawakuli. Kwa hivyo tuachaneni na kucheza na mmea, kila mtu afanye kazi yake. Ile ingine nataka kuambia watu wa Mombasa, mimi sijawahi kosea watu wa Mombasa. Mimi nawapenda 100%. Hata Samsam nampenda. Kitu nilikuwa nakosoa Samsam ni makosa kusema hii ni drugs. Wakati yeye anajua drugs ni ile inaharibu watoto. Na niambia watu wa Mugoka, watu wa Mira, muendelee kusaidia watu wa Mombasa. Mpaka tutoe wale watu kwa Mandawa waingie kwa Mira. Hii ni biashara watu wa Mandawa. Nasikia mkisema mko na pesa, hii ni biashara. Sisi tutaadvertise biashara yetu mpaka tumalize hiyo Mandawa, muende mahali mnataka. Mandawa saa hii. Barini. Sina mengi ya kusema. Hii mambo ilikuwa imeadhiri wakulima juu hawakuwa wamejipanga. Hata tuko na wakulima wengi hapa, utauliza mmoja maswali atakujibu, lakini ile najua
iliadhiri wafanyi biashara na wakulima, kwa sababu pale Mombasa na Kilifi na wapi, hao watu walikuwa wamelipia license ya kazi yao, na county assembly ya, na county ya Mombasa ndio iliwapea hiyo license, lakini mtu amelipia, alafu ukuje tena umwambia asifanye biashara, all of a sudden ni umefikiriaje? Ndio naambia Wakenya, hizi mambo na ati mogoka ni mbaya, ni unajua mambo ya biashara. Uwezi geuka mtu kwa sababu ulimpea license na ukampea nafasi. Wafanyi biashara wameumia, wakulima wameumia, kwa sababu target ya mkulima alienda akachukua loan mahali fulani, akaenda akachukua fertilizer mahali fulani, akachukua ndawa mahali fulani, akona deni mahali fulani, akijua mumea yake inaenda kutoa pesa. Naye governor of Azanden anatoka na zeria zake mbinguni. Si zeria za Kenya, huko mbinguni tu. Amelala akafikiria njumini governor, yeye ni kama rais. Hata rais mwenyewe akona limits, kuna vitu hawezi ambia wa Kenya. Na public participation ndio inahitajika. Mwananchi aulizwe, unataka nini? Unataka nini? Si kuamka asubuhi na lakini nimewasamea njoo, nimejua wajui sheria, hata afadhali Mmeru. Wacha niume mmea. Hawajui sheria. Nilisikia hata kuna MP wengine Mombasa wanasema ati watasimama, hata mkisimama hata mimi bila wakili na washinda. Kuja ni nyinyi nyote. Na niambia Ishe Njuma, wewe ni CS. Wacha kucheza na katiba ya Kenya. Hii mogoka ndio inakulipa mzara. Hiyo mambo ya kucheza na sheria ya Kenya wachana naye. Wewe ni CS, wewe ni mfanyikazi. Nafaa nikiongea sharab. Unasimama. Siku nirundia mimi na ndio nakulipa. Uachane na hiyo mchezo. Asanteni, Mungu awabariki. Ile ningeomba rais, kwa sababu saa hii umeanza kusaidia mkulima wa miraa. Mimi ni mtu wa opposition na nakwambia number one, asante. Sasa tunakuomba maliza makateli wale wako hapa airport. Hizi ndege zinaitwa mulumba ndio atuogopi, mimi naongea. Waambie wapewe wengine nafasi, kuwe na ndege za watu wengine. Ndio mirai ipate kazi, ndio mirai ipate pesa, ndio mimi nipate pesa nianze kuwa napiga kelele nikiwa na njaa. Mugo kazi sio mbaya, ni njaa ile tunapata kwa njia ya kuibiwa. Asanteni.